Mheshimiwa Orero, mimi nataka kukushukuru kwa kutualika kwa hafla hii. Hawa wanatoi baba wanakupenda na wamefurahi kukuona hapa leo hii kwa sababu wewe ndio kiongozi wao. Mheshimiwa Orero, tafadhali endelea na miradi kama hii ili tuweze kusaidia watu wetu hapa Nairobi waweze kupata mafunzo ambayo inahitajika ili waweze kupata kazi ambazo zinaweza kuwasaidia kuinua familia zao. Mheshimiwa Raila Odinga, we know you are a very busy man. Now you are an international figure, and the fact that you have chosen to spend the day with us here in Kibra in Nairobi, tunasema asante sana. Wale watu walikuwa wanasema baba ameenda, amepotea. Nimewaambia pale chini jana peke yake. Baba aliamka akachukua wajukuu wake akapeleka shule. Baada ya hiyo akaita Wandai na wale wengine wanadko wakampatia report. Ikifika saa 7 baba yuko Kigali Rwanda. Anakutana na mheshimiwa rais wa Rwanda, anamuomba kura na ametuambia Kagame atampigia kura. By saa 1 tunaona news na baba hapa Nairobi. Alafu saa hii leo ako hapa na sisi watu wa Toi kuzindua mradi wetu wa TVET. Simpigie mzee makofi. Kwa hivyo wale walikuwa anasema baba ameondoka ameenda, hakuna mahali baba ameenda. Simnamuona ako Toi saa hii. Kwa hivyo tunashukuru baba umechukua muda kuja kushiriki na sisi hii hafla kuzindua hii miradi ya maendeleo. Na ukiona watu wanafurahia sana wanasema oh tutaenda kukampenia baba huko nje. Wanafikiria wanafukuza baba Kenya. Hakuna mahali baba anaenda. Na wengine hawajawahi ombea baba kura hata hapa Toi. Lakini leo wanatuambia wataombea baba kura Afrika. Kama ujui hata chairman wa Toi, ndio tutakutuma uombee president wa Seychelles kura ya baba. Jameni, watu waache kusumbua baba. Baba, your name alone is enough to make you the chair of AUC. Watu wasitutishe hapa wanatuambia oh hadi tusipofuata laini, ati tuache kuwa viongozi wa upinzani, ati watanyima baba kura. Kura ya Ruto ni moja. Hey, sisi tutaendelea kusimama na wananchi, tuseme kama vitu iko mbaya, tutasema ni mbaya. Wangapi wanasema tuendelee kushikilia hii mtu kwa moto mpaka apunguze bei ya maisha? Asante sana Mheshimiwa Raila Odinga.